Radio Zealandi is Milishiani. Teso na hikma. Teso na hikma. Unum pango utekelezi wao na Tex Mohamed. Wavulishizi watukufu wa isoti ya Radio Dialanze, assalamu alaikum. Ruasuli kamala onda lereko mbawa sudunga mpango watu wa nteso na hikma. Harvo umuji wa Baghdad mfalume kambade atawalavasa astanrisha harus. Yude atongesa amba amkaribisha banawasi na mkolosimba harmu aljumbe la mfalume. Simba. Naam kwezi. Tumwiri nvanu. Namjuwe mba nidwa na muji. Tua tukufu. Taona antu wangina wanu. Ashujain. Namjuwe mba harma wana suku wanu. Rna harusi. Tujue harusi ya shufalu mealekao. Vavo taka na mudi. Handa nuhumla lihani. Ya wala kwezi. Marhaba simfalu me. Ya vili nta numrumeni. Basura. Falume wa waho, rangishi wa suwa gishiana. Sujua nongoza shuku falume. Tinazintu zangu muhimu ni tawa waho. Avo, lazima ni muende mwazarengi. Muzi itakabadhi. Tazwa suili vani. Sinivulshia. Ewa Allah kwezi. Wawe, kolosimba. Naam. Lazima ni unvingie vani, inkemba, na upanga. Bana wasu. Ewa Allah kwezi. Yahore jambia, na ijuba. Sumuambia ni muaili, rahaka mwalawa. Ambezi ntuzo muzi hafadhu itazua suli vani. Inshallah. Singie jifu, singie ntontro. Sujo mba ya rusia shufa ume. Vavo, msumli ndani, msumamie mrege vani. Hai. Rsila wa basi. Ewala. Mwendele. Nawasi na mkolo simba bada wavolo wa uruma wa ufalume waende ataipara isuki ya vili wa wasuili mjini Basra. Thank you.
faume kwezi naam dokamba arveleho na faume wa Baghdadi julaho rigir takabadhi zintulomba kamba di mwakangishia na kamwe nao sizijua ewa sizijua babo namgie namkaribu ewa Allah ewa tasiri ingia babo suvulshia sedin faume babo simwambia lukamba mteja hatuhunu isilazimu mtu akensi avumwe ata isiha yahe kefeche alina mwashintu Allahu kabla wae ulawa mba asilinga zintu alawe babo latuvenza njue mazinanyu wawele deni wamuirua wajeni basi wawe wamurungula mkolo simba basi wamfome kwezi rito lawali nuhendra Baghdad babo ilazimu mketi tameso wauba tameso kamugwa vendisi wajen kwezi la beku kolo simba naam kwezi haa namche mwanyi sova mwanyi mwanyi mkensi jesh la beku jesh la beku hatekelea hulu sam mwenye babo utso mvinga wajeni na mkolo simba wendi wanyi se dagoni hao walazimu wakensi Duajau. Ah, namujene na mwanyi seni vanhany. Ba. Madin tsona rata azer salra wizkia. Eh wai lazim we mana mwahirany se nyumba tsojo solita nyumba no hobe. Eh vulishia sa. Hein. Wo manti norgo morongola wa jin. Zo shuguli ho kaza opasa. Hi baba, kulishwa baba. Kula marobu zadina hunu hunu. Yoti. Wa tambilla tsongo mkolo simba. Oh, yorongula bana wasi jorongo wa jeni kulishiba. Yo shuguli ya hoti. Wana mwiru wa jeni, wa mwiru wa jeni. Bas kaza upasa. Na nula wa sula wa shuguli ya hona raswali. Ah, bas. Mishezi tarendre ba. Sabujwa mba wajeni wale ilazimu wabula shintu wale Ewalo Bavo haraka wana wazungwe shaulasha wajeni uwave wale Ewalo Hodi Karibu wode ni, karibu ngie Singia Ewa Shaulasha wajeni tishani Ewa marhaba. Msimli shanivapo nilagrabus. Ewa kwa heri. Tingeleza bahu. Ntingeleza jishishi. Hai, karisila ivora swali. Ah, risisa risoli biwote shita shawakashivu vani. Jiji. Tureza raswali uzamba risila risoli tena. Awrisisoli maravili. Ah, ayani, baadi ya. Basi narele shawla. Wakusila be, shinde shawa jen. Tisila jiji. Wajendu wami. Hewa we. Aha, ukiafete... Ukiafete jeshi halarungwa mashinde shaula shawajeni Shaho vavo shtoja Shamkolo simba shtoja beshin shaja De shawajeni Vavo shinde shangun laotu Vavo skesitu vavo hinangalia Ah basi vani shaula shini shoja moja moja shawalim Aba jeje Munu basura shaula shoja moja moja Shaja de shawajeni Shaho vavo usichili darabuzi Aya basi Vavo ninanile rabuzikia Aya basi la Deixa o seu moja coelho. Eba. Oh. Se não morre, chavala, chou. Mas deixa se como ela. Chão, caixa, jamche. Mas se não rende. Vamos se matar em cima de zanu e na amage. Nós somos canal de amon. Ai, lá. Vavô. Mas se me formou lá, anda lá, tu gulo vantin. Se joa zangu. Be, vavô, a mim, matar só a nango lale. Sabe, se não morre, a jumba arawaili van. Zom ti kazan pasa jomba rawaeli ebe omdu ajen tu vavo amin situa nangon lale no kensu lindre shaho
basi basubira tu. Jeshi la bek sabu wajeni waili wale wavaisha ulashao tuwa vashe tibingi sini ya moja yao ya jayafete tende tuwa hinti ya iho uwaili haina wangali uwaili wajeni wale ba walisha ulao kwa wana wansenda na vansu ndoringa dizi ya mana tukamba vanu isa wali odi karib na kujeringa zia eti zori madza wajeno isa wali ewa haya kwa heri banao oh. Ali mchina senduti ya dishangwa jenashu mfu sisi juwabiwa madza tilala usilala hai basi mtuna lana kuro tse nfendi wawa mchindi banza ba baso lindaka ajad na asho duwajau kaja na asho basi biwa madza tili sikiti nilinde mwanyangu Benawasi Ali Shaula Shawajeni havo iliyamba lidinalahe urongolwa wajeni itongeza amba muhenti mkolo simba nanza ukule Allahu akbar. Tamti baki vanta ini sasa ba ya uko maskini wa mtala shintu. Menza shungona la la la. Au shwara ntiniba. Bora ndengi ngoza izini mtie. Nangali vahani shahula shika o nifakuwe nilebe. Hali yangina ntofa na nzavani. Avu nehikavaja ntongia hukuma dewa ya idatu sikuwa. Mtishuguli yangu. Mkolo simba arenge zingoza banawasi angia vohanu ishaula shamfalume wabasoro ashakoka alola asterehi ya maberede na mtuzi kaombado waka vavo Beizu ntuzile zipa hapia dezingu za banawasi wakatua isa aregea vohanuika wambade waka henti wa walale. Kadi ukura tikura. Ii, nguzi suna mori zipa asha hula. Ha? Kantu ya shuguli kava usi kwa edatu siku. Oh. Kama jinsi tuan hensi van, na lale wata juu kwa rendi. Ukuvu wa sha harwa ujumbe wa ufalume wa Basra wanadamu yini pia. Jizantin fa fa fungi mtu vani shawla shikibu falume falume naam dukamba vamiju za tine hijirileo vani dagon vani saparu na ntungweni mlongu wa pani hule ubulwa magaze hule shawla shika ushiliwa wala tiso na vani wamba vuvunzwa zunzaka vao pia ziliwa Faitu kasha Sabu tidi wajini wali Sashinda na joe Vuka vwasi mtu wangina vane katidi Uwasi na wajini wali Elewa hiri washi Ewalu Karib Wajini Naam Mfalume asumirani Avasani Ewa asira di wajini tu au Di wajini tu Bavo henzatu Henzatu jishi Basi mfalume asiri Usisukume imawa hindi de wawe Orongula wa jeno omrongula mkolo simba Tafadhali usitwaha imawa hindi Nsendra basi Hai Mfalume tsuan
Karibu, karibu. Tsungwa wajeni wa hili beti moja. Vonsena, basi, tsuana javani, vonsena nsena mkale de mnyawa mkolo simba. Wae, wajeni wa hili, na wajivani. Karibu. Mkolo simba mfalume asuhira ajao. Hii, na mwa jawe? Adumdu ngamani mwa hili mwakutuwa ho. Ya wala kwezi, hae. Doka wajeni na komtani mwa hili. Vujiri halati ni bofu. Harumwa lidago li nivani. Halati ni tini saumu. Nilu mwakomba iyo kaza parojiri. Wajeni mwa hili. Mrenge mfaya tobi ya mbovu vani maya mrenge shaula sha shufalu memushili pia bila ruhusa. Basi nsuna moro wa jende unu. Vulshia li ntongo yerongolo hao. Diwani mwaili wajeni. Mja mrenge shaula mushili bila ruhusa wawo lazima revite hukma. Basi wansaju wa yobe. Mwenye kwezi wamu urongolo wa mkolo simba unu urongolo wa jeni. Bafo wajinu, diwai unu. Abesha ulamsen na shila. Diwawe. Wawe wajeni ni wa shila. Mana tinilo amba duami. Angalia ngozai kwezi. Angalia ngozai usona. Hey. Usona mpafike za papa isha ulashile. Kwelu basi mtuzunu. Nisone ya lama. Kwelu kwelu isha ulashi pafete zinguo. Mtuzunu ula hafta wanipara vani. Nevu jana tonor tiliva le wala kawaka nipara. Ujijeji. Basi mfoma rungamba wajeni di wale shaula wajeni di wawe ngalana ngoza utuzu zipa hapa utana hambia mbashe. Bavo wajeni islazimu mhukumula. Hazizo islazimu ni mhukumu ni wawe hususwa ni wajeni. Hazi tuwabia wazifanya beti tsaha na mpatanaibu haa mfalume wa Baghdad. Bwa msafanya ntongo. Bavo nsone ya lama inamnaika umalede shahulasha paha ili zingozaho. Bavo bilasha kautso hukumula. Bavo. Mba hatu hati. Jesh. Labek. Ela nge simba uje. Ewalo. Kolo simba usona jeje. Hukumatinde lazimu ni mvite wajeni. Hai badelo mba tuwa nasiko na zidali lipi ya zi mkabili. Mba eda iba shahulavo jana ukuu. Abu ntimbo 40 fome kwezi. Jeshi uja samtse ja bavo mkolo simba usona jeje bavo si vitsangavi 40 womvenza mwanza no kabisa bavo segeta na 10 uju de uzo no masla kwezi. Jeshi nam timbo 50. Mfalume tafadhali na mune yeah. Na mzee ndogo mwanto ngorabuzi. Ishaulashini wami sede na shiba. Na mina tsovenza mfalume kwezi yonsimia. Vwende varengu watu abibu wa jaravise. Aravise rangalie mana wami vojana zilo na mataba na nchari de nala. Na zi ishaulasha kahoho nsona izini. Mtsuzi na ntinde za tenge nkazi wafo mtuatura vihao na maberede de za ibwa vavo rijiravisi wa harangalie mtuatura vihao shosha ibwa avuare mwazi ntimbo tili ya shila dia shihiba basi wafo mtuashiba da shila vavo tabibu lenda zungulo aje naam aje afanye tabril angalie kwa kwelisahe. Diwawe wajeni au wangina kolo simba mfano. Tungu tinte na mwalangu mwezi. Tungu tinte na mbae ntungu tinte. Mana wadwa hibe shawla shantu wawe. Dwa mjishi. Atsi juwa vasa nizo ravisi wa beritso juwa. Mtaparo ravia nyungu na zola. Beritso ravia leo. Bada tabibu andarengwa wajaravisiwa mkolo simba aparuhana amba araviha ya maberede na mtuzi wa mfalume ikawambade waka hentu wapani. Mkolo simba wa uliwale shahula.
Basi mwenye kwezi dezinza nezinyora dezanfanya halini. Vavo wajeni waulututo ihukma kuto mfanya umkolesiba. Iyo dea lazimu mana wevu wakatoe hukuma yangu. Vavo wamidi ya lazimu ntoe ya he. Mfaume kwezi nsona mauru wamiti bishahula beta iba mali. Na mtuwaiba shahula arme isharia ashila. Yo ujaaliwa mauri nzade za kamdunga. Lakini wibi, vavo bila shaka lazima hukumulwa. Bevavo mfaume kwezi usijua mbarme isharia. Mtu akona nza anda para shahula ala vale ole kashiba. Bola kuhu ide nafsi yahe. Yo kwa kuzijua vuna kukumulwa. Jeje, tako zijua jeje. Aendelea. Babu mfaume nsimia, ihukuma yo, isikeva vomana wami, nzade za kanvinga na nyora. Kusi hukumulo hasibabu kamane ulishahula. De utsovu azabu wa huwafanya. Wakwaja wamiya ishahula, me uhibi ishahula, lazima hukumulo vanu. Na wami mfalume kwezi nsimia nziya, nmwambie Saidina Mkolo Simba. Amba ya mawivwa ya hea ni kaya toa. Wakati ilo amba mde na kasiku amba tilo renge shahula tili mana tili anza ajao. Bevwe lode wae da toma idhabu wa ibabu na iyo arongo wao. Basi wa makarongo wansimbo arubaini wa minsa hathamani ni tu mfalume. Jihalo, jivo halo. Jesh, viga nsimbo jomreme. Allah, Allah, tili reta iba, Allah. Amani yae, timilia. Amani yae hivo. Bavu la kuti ya adab. Mtu muhemo bubula orisa bede widzi waho. Omtibi, au tili tatukura. Dehalo be sabure mwampavi. O dari yao dehalo. Sukiangina mtu mia, kamtu asona nza mtu mia avola. Vahu. Mtu kaibi. Wahu, tumfundu tatilemeo. Haya na mshe mregezi tuzanyu vumlawe. Naam. Ya Allah. Bavani kambao makusoda yahu okurungombao urungula mjeni vantunguza upia wajeni navalo niya kutonuwe wa mta tani yamba na kutonuwe wa mse na hazengo ibe shaula shantru ibe shaula yasa nonswa niliamba duwami na kutonu bubula isha mwezi mgo tithulma he ta basi ntomyo thulma uhupare kamuko wa kauton paranga galia tista hawanona wala titana hona. Kula mtu na wele wae. Maza para wani. Bapo karisi dunga manavanure. Misi dunga manarisinda. Basi shukuli yao. Basi wami sikia mbeli. Henda. Kutoparana Baghdad ho. Oto jala toka wajeni. Alfubet wajeni. Nanike wajeni. Na oto kahalua jao. Kwa heri. Henda. Banawasi na Mkolo Simba wavolwa izuntu za mfalume wa Baghdad ikambado wakoja wazirenge mjini Basra. Mkolo Simba avolwa inkemba na upanga zabaki zivolwa Banawasi. Haivu ikawamba wamanihana kamwe rangu vale vavo Banawasi adungu inzia ukewahe kafadhalika na Mkolo Simba aviri vwangina. Ama Banawasi akiambeli. Ukia ya hembeli, aenda taipara nziani, apara mtu, amwambia ambadoka, ambatina mwanza nwangu waja unyuma wavu. Na mwanza nwangu, avingi mkoba. Ahija vavo, mvosheye mkoba uo, mana, una, mali, ikawamba wami, denaitia vavo, vavo tuhuvayo yaho. Itongesa amba Mkolo Simba aja ataipara nziani, mtu ule aja amzia, humvosheya umkoba. Kukamwe hayus. Hey! Nisha mkubo kisa! Nisha sa! Hey! Hey! La ilaha illallah.
Uff, basi mkubauli mnyole vala urenga sindono hafo nyo masikino mbozo. Ya kibaka nbakia. Ndi mara mwabana sinina maonde tena bintu mwanyesa. Anasikia mbele honto mwanyesa ntukutu mfanyye na makufuru ntukutu mfanyye kama mkwa vensi. Mkolo Simba vavosholo wa mkoba akiambeli ataipara nziani apara mnyawe. Ba, naam, duka mvamnyo utuwalo nyuma wawa sija. Na vingi paketi bovu. Yo dahabu liyajaya mwavavu. Nyawa sijilu hanantiju vani. Asenda hiba idahabu basoro ahiyo za Baghdadi. Duka mansuhambia. Na mtafadhali mumzihire mnyawe wo na asija wapu. Asu hukubalie mwizi. Taufikiri? Tumwiri wahi. Naji ya. Mvoshe wala tubishi. Ekoshi na mreme. Yo mazaka kula ntongo nzojua. Doja. Kwa heri. Kayahoma na banawasi awasuli radi. Je? Zia. Mwizwa madzi mba pakelo. Oh, pakelo rangu. Nimba! Oh. Mba kuski hain. Ah bah c'est nouvel le GG. Tirenge. Eh oui si. Oui si. Ou Gigi. Et pas parce que là tu l'as pas parce que là tu l'as fallu mais. Linda. Il a. Linda qui taille. Ou la ringue parce que là tu as tawa. Oui tu as. Là il a mis foot sangamia na valet de vano et joho ya ya tu y a fallu mais na jambia za kavelo mi sondo rongo ambaje ho wa maskin royango shtom sangani. Nde ma shonga sham kolo simbashin. Mano muno na ngamiza. Wana mi tizamba na deni. Banawasi na mkolo Simba waziniana manziani ata wasuli yao mjini Baghdad. Mtu wahandra awasuli harwa ujumbe wa ufalume de mkolo Simba. Oscar! Nam! Simsa mfome? Ewa Allah. Mfalume kwezi? Nam! Mkolo Simba tuwa na wasuili. Karbishe! Mkolo Simba tojo ongie. Mwenye kwezi? Navone! Dokamba izintuwa kanruma na zo tizani tiwasuili. Na hami tijana kojo huu takabadhisa jo kwezi. Omwana muzi! Leandu lobe. Wamismen zia. Zia. Nangalira buzi zitu. Waweska tula gizade upanga. Tua nkwezi. Mm-hmm. Na inkemba. Tua nkwezi. So dakt. Bebe na rumbenzana. Wamismen zia kwezi. Basi mnyao moja havi. Banawasi. Ha? Mfaume mchini. Siki usinu kiza. Ha, suambia mchini wa ukumji mnyaole. Arendeni. Lukamba arla avanka trawasuli hule banawasi. Urishia mzeo suntule madisima unra wafo. Mtani hele jiritunge ijiri. Wamti lotaka badhi zangu zintu. Mtuzona. Banawasi endre ohota isa kondorenga zahe tihimba vale delina o delini beka tinamona. Rivita na nziani azivingi. Mlunga mana wakatumakola avani. Timandia aje vyo rege. Aharaya. Babu wami infani ya mba mchinshesha ndo zudza. Mana mnyolo vinza mpesa muno. Yoko sina mini, basi utuona mba eja vana tujambia mbavale ziba, zilati ha, zifanya jao, zifanya jao. Yo ntongo itimaranda hii fanya vani. Toa eduwa yo, kolo Simba. Ati stoa, doabe suwa mba. Tujomar narus. Yo itimaranda hii fanya vani, wamvo wanruma amna wae. Wanyo wana mjina mamini. Nakota na ambia mbavale wae banawasi jao jao. Babu wa mismenzi, ya beba na asule katore gia na mnano nao. Aywa. Thank you.
Oscar. Nam. Nsalmoni mfalume. Eh wallah. Mfalume kwez. Nam. Bale wasi suwane wasi. Mkaribishe, mwanatu. Bale wasi, utojo ungie. Asante. Mfalume kwez tamtija. Navone. Be urumoloka ruma tiparafava lunziani linvoshe zintu. Huh? Urumoloka ruma tiparafava lunziani. Zintu zahavi. Zirengwa nziani na fava tijidua. Zintu kabilozo. Nadeni. Kuno simba. Je n'ai pas de sourire. Bah si tu parles à moi. Ah, la. Faut Simba. C'est ta chérie. Ah, c'est un coup de salle. Va voir. Non, non, balio. Eh, voilà. Si tu fais l'homme, si belle, je suis tout zibo. Je suis tout zibo. Je n'ai pas de time. Quel adab. Nam poulet, je suis tout chère. Bah, c'est un homme, Falume. Rangoua, va s'en aller. C'est pas un cam. Eh, voilà. Non, il bouge, je me tiens un ibou. Falume mani yangu. Nuhusi ya peo. Mani yangu tafa makusudu. Skala. Bile ne tibi wazo. Paru wana shuka shafeo. Tibi wazo hini. Wazo. Falume mani yangu. Sijo mamti mwizi. Nam. Bushia. Ewalo. Mwanyu wa suli wa homo kupu ya suwa ya jima. Bada suwa tilansuri. Wa mtisinda jima. Supala naibu. Bada suwa tilansuri leo. Mwagalize talatalangu haupesi. Ewa ala. Zafanya makusudi. Zamiye. Zafanya makusudi. Atatu. Ewa akula wa mibari wasi. Walume omra za saloza. Shukuli yangu. Yonu husi. Kayahoma na ihabarile yene ya mjini pia amba banawasi asijopulo ishtwa. Mnarato shemele za bamba banawasi asijopulo ishtwa. Fomona mvunki ya mhali wanyawe. Wazi mhono leode ishtwa shabanawasi. Pisi tume nitomba ishtupula. Tuwa fumwe roya. Ay! Wajeni. Amine sila wan ba parin chuke o pangaro kya. Kaya homa na italatala ya mfalume irengelizwa kamwe istawi bada lansuri wantu wahudhuria kamwe hujo angalia inamna banawasi ajopulo ishtwa. Ska. Nam. Bulshia voka andavani onfanya hutuba. Kabasu hutuba. Endelea. Duku eshtwa. Pweka wa eshtwa. Endelea. Ewa basi sinyongo upanga. Falume mani yangu. Falume bakulu lo sendra. Minri siri rintanyo magunguni. Ya tati shindana zia manyo. Ska. Zia upanga oo. Besu nolubana asa niri. Ewa tihwiri falume. Ni soko mwa. Si bushurio vana mbetalatale soko mwa mfagume nwiri haraka nwa. Katifu. Soko suwa habizini. Amba siwe susi juwa mba ilimu nyengi val si bushurio vana mba mwiri falume haraka betalatale soko mwa. So dakta. Suna. Ruhuna yakon la hali. Yako hula wavale. Babo. Babo ti huhuyi mfalume. Tuono. Suna mwanangu. Omu mwanamushu. Vajel tsaka vani, atsoka vani... Swadat? Insingi harmwa msiba. Ha? Vavu lazimun hui mfalume kwezi. Tsukali harati. Marhaba. Amin stumen mwezi ngumba yuzu ntuzangu zo... Tinayakini mba zika zibwa na zo stu... Zo kwelu zibwa mfalume. Hey, hikmenu etu wavani. Allahu. Mana leo tsika tsendai? Sofi. Jel tsaka vani, atsoka vani... Ufu insingi harmwa msiba. Nam. Nabuliwa. Ewa Allah. Marhaba mfalume. Banawasi tufereshea. Marhaba, marhaba be. Maza. Tei imanyu ya kuli mani. Askar ambulia banawasi. Haivu iliyo mbabanawasi amhuyi mfalume.
Wakati kawamba bana wasikaka ya juwantongo be, bana wasa velea mhono amba sikuwa ishitwa, vale mfalume aona amba vale amwiri. Bavo mfalume vwashuka hondo mwangalia bana wasi, italatala ijongo moha. Bavo bana wasa parza ishisa, amba tikata mbilwa, amba italatala iyo ya koko moha yode imana na huira. Bavo mfalume aona amba mhui, yode imana mfalume wajao ambulia bana wasi kampu wa ishitwa. Oh, Jeje man. Bana una bahati mshi. Ana doka manambe kwelu vani mwambie kwelu Jeje. Mzinti. So zibwa basi tanorede. Ile sina yake namba wa harimwa strongo zi. Uhayati wa huna bahati. Yuka hati mjema zangu Allah billah. Dentin. Di wawe mshi. Nafanya tsono. Ndiwe yinti mbo sundro la wa usu. Para maisha mara. Ile tsono ambe italetele siko muhadi na mwira mfalume. Wana kutsanu wenyese amba mwantongo unu. Wami tsina ya kin. Amba inu unviria halini. Wana kutsanu wenyese. Ini mtu lanvo shezi ntu zilo odo ampia uli. Timpije. Sisi juwa be ya kini yangu sinambi ya vana amba odo ampia. Ne wono amba ativuku. Bisi mwani yangu tufereshe ya mshu. Marahaba mwani ya tajel kwa jivi osiro ngo alimle malomoju. Si j'ai vu ça, j'ai vu à tel abdo tout qui va. Bon, non, j'ai vu. On va trouver un mèche à maundra. Amin. Kushta. Et so, moi, je vais me mèche à maundra. Ta, y'a pare. Oh, kushta. Manan mira o mungun pare mèche à maundra. N'so, paravan, on houtirite. Ne katse neta tinunkui ki a mavan. N'so, na yo. Ha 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 ha. Ani devanu ya disiatu ya ishikia leo ya kazakifu. Mkava moja na mfalume wa Baghdad Mohamed Salim Wafi, Askar Tex Mohamed, mfalume wa Basra akade Said Mohamed, Jeshua he akade Mohamed Abdulatif, banawasi de Abu Mgazi, mkolo simba de Hassan Abdallah Ibrahim. Mwakufulishia. Tiso na hikma, vwa muja na Tex Mohamed.